DVD. Jamani, msitoke kwa Mungu wa majeshi kama mpo. Kama hampo, njooni mnakaribishwa. Lango liko wazi. Na kama mtaki, mafuta yanaisha, mtakuja. Hapa panaitwa mtakuja. Mtarejea. Kwa hiyo msiogope hao mnaoambia njooni wanaotukana, waambie akikutukana waambie utakuja. Si umeondoka na vitu umeiba vya wizi. Vya wizi lazima viishe. Na lazima viliwe na wezi. Wale wameenda tu kukombwa, maana wamezidiana kwa wizi vile vile. Wamekwapua hapo wameondoka nao. Vile vile wamepeleka kwa wakwapuaji. Msifikiri kule hamna wakwapuaji. Kuna mjanja zaidi na kuna yule mkuu, yeye ni mjanja zaidi. Kwa hiyo lazima awakombe vyote, awafanye flat. Ndio hapo kila mmoja wakuja kwa matako, mwingine wakuja kwa kikuro, mwingine anakuja ameshakuwa kilema. Eh. Hamna shida. Lakini mimi sipendi wanaokuja wakiwa viwete kwa sababu mtanipa shida ya mapepo ya kupiga mapepo yasiyokuwa na. Rudi kabla ya mapepo. Shikanero. Rudi wakiwa chongo, wametobolewa macho yote. Mimi nakwambia kila atakayekuja hapa arudi kabla hajalia. Kama mnanisikia kwenye huu mkanda, rudini kabla hamjarudi kwa machozi. Hakuna usalama huko. Hakuna nini? Usalama. Hakuna usalama. Najua ninachosema. Nafahamu. Sisemi kwa kubahatisha. Mlioko hapa mna neema. Mlio mngangania Mungu wa Elia, mna neema kubwa. Mlio mngangania Mungu wa majeshi, mna neema kubwa. Hata kama mlipita, lakini mliepuka wizi. Mlitunza vitu. Kiri kama msinge rudi nani angenipokea hapa, msinge ngangana. Ungekuta leo nahubiri hivi viti vitupu. Na isingewezekana. Kwa hiyo mlibaki kwa makusudi ya Mungu. Ili wanaorudi kama sisi mtupokee. Shikarara! Huna aibu sababu nikirudi mtaona. Hapa uulizi chochote, unakaribishwa, unavikwa kanzu nzuri, unachinjiwa mbuzi kwa mnashiriki. Hakuna atakayeulizwa chochote hapa. Shika neno. Na nawaambia kabisa kama mnaniangalia kwenye TV, mwenzio sijaulizwa chochote, nimekaribishwa na mapilau na nini. Nimekaribishwa pilau kuku nini nimo. Njoni. Tena huko kuna supu za ng'ombe na mbuzi, hapa kuna kuku. Supu za kuku na pilau.